Naam, kwingineko, siku moja baada aliyekuwa gavana wa pili wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati kutoa madai kuwa zaidi ya shilingi milioni 500 za ufadhili wa wanafunzi wasiojiweza zimefujwa na serikali ya sasa ya gavana Kenneth Lusaka, serikali ya kaunti ya Bungoma imepuzilia mbali madai hayo. Akizungumza na wanahabari, waziri wa elimu kaunti ya Bungoma, Daktari David Wamamili, alisema awamu ya pili ya gavana Lusaka ilikumbwa na madeni si haba, wakalazimika kuyalipa. Wamamili amewataka wanaolalamika kuchukua hatua mwafaka na kutathmini matumizi ya pesa za umma badala ya kutumia njia zisizofaa zinazolenga kunufaisha watu binafsi kisiasa. Mjue ya kwamba serikali ya pesa serikali haikai kwa akaunti. Inakuja tu kwa purpose ya hiyo shughuli. Ikifika leo imeenda kwa shughuli ya hiyo kazi. So the 524 million ilipokelewa awamu ya kwanza mwezi wa 9 2022, about 200 million. Awamu ya pili mwezi wa pili 2023 of 70 million. Awamu ya tatu ikapatikana mwezi wa 5. Awamu ya mwisho ikapatikana mwezi wa 7 2023. So ile hali ya kusemekana kwamba kulikuwa na pesa ya 524 million sio ukweli. And there's no way the department keeps money meant for the government. Walitutembelea na wakatuuliza moja kwa moja, tunataka kuona your mandate, mmeweka hela ngapi. Na wakati huu tuna after the presidential working part on the issues of education, tunatakiwa capitation for ECDs. Baadhi ya kaunti zimeanza. Sisi katika mchakato wa budget tunaoendelea bado tuna changamoto, maana hatuwaacha hawa wanafunzi ambao ni wa scholarship na bursary. Lakini Commission for Revenue and Taxation walipokuja, ilikuwa kwamba tulikuwa na kazi ngumu sana kuwaeleza, wakauliza kwa nini hamujaweka hela kwa ECD VTC. Na mtakumbuka kwamba 2013 up to Arusamwa 2016, CDF walikuwa kichenga ECD centers, VTCs. Wakati huu hawako tayari, wanasema ni kazi yenu. Na mnasisitiza kwamba tutaendelea ufadhili huu, lakini nani atatusaidia ili tuwe na ECD centers?